Mambo imechemka. Utakuja tu, alafu usimame. Luku imeweza. Gani mzee? Eto Ramadhani sasa hivi. Na salama. Nimefurahi kuja kuwatembelea mtaani. Mambo tupanga kidogo ya. Mpaka ningekuja ni unajua ukiitwa na wakongwe mpaka utie adabu na utii. Nitaanza kufanyisha pia ni mwambie kuja sijui love mtu kuja gari sijui wapi. Sasa hapa ndio kwangu. Mimi ndio mama Kayai. Yes. Una ni judge wa Vioja Mahakamani. Nice, nice. Mimi wa ngumu. Mimi ni Aisha. Yes. Karibuni ndani. Ngoja kidogo. Zawadisha hapo. Toa zile vitu mzee kidogo zawadi ile. Sasa waingize vitu tena tusiache njiani tena zikapata wenyewe. Ziingize ndani. Aisha, fungua hiyo mlango mwingine.